kuna wakati sina simu, hali ni ngumu, but Buda alikuwa na simu hii ya Katululu. Sasa ilikuwa ni Valentine Day, watu wana wish madem zao nini, mawizao ni kwa kachukua simu ya Buda pia nika wish nini demu wangu pia Happy Valentine. Happy Valentine. Kumbe ile message bana ikuendea demu. Ile ndo rafiki ya Buda pa. Juu simu ilikuwa ya Buda. Rafiki ya Buda chali. Rafiki ya Buda akakol. Mwanaume tu sasa. Sisi mtumia simu ya Buda. Akakol Buda. Ambia hello Mzee Richard. Ni message gani umeniandikia? Buda kauliza kwa ni yetu ya wazee wa railway ya meeting. Hapana. Wish I could hold you tight tonight. Squeeze you in my arms. Ni kijana. Ni kijana aliomba simu andikie girlfriend yake simu. So kuna stories kama hizo zenye zilikuwa zinatufanyikia na Buda kutandika. Alikuwa mtu mzima, akamwambia niandikia girlfriend but mbaya imeendea mzee Yengo pole. Wow. Mzee Yengo alishinda Buda kwa nani ya gaji. Guys.